Manga MLTV. Wow. Like, subscribe, turn on notification. Wow. MLTV. Vive, velo, este vive. Sawa, napembea, no? Sawa. Oya, hola, vi, like. Yo, poro. Una inge pide que vive, hecho. Sawa, sawa, sawa. Sa. Incrível. Não, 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 lá. Sawa. Mengi pilelo no suku. Mwanano Mumbai kyo Mumbai kyo vivyo ekyo Mwa mwana eno vino Kachamnulu suku ekyo vivyo Kwa ngisha mfano wa mbelea Mwana Kachamnulu suku ekyo vivyo Hallelujah. Mona,
ona no yimbo ili manda eno yolomwe ya Komona Kipije kishina rango Ewa eta nusu kwa bimi ayo nusu kwecho Kwecho ili Bimi ayo Meshibi subi wama vumbani jaza ayo Don't forget to subscribe to our channel, Manga MLTV. Wow! Manga MLTV. Wow. Wabasango Wabasango machine Wabasango Tata mwene ombe wange na chose Tuchwali yemo be makala mantema wa matata Yana kene na matoto I'm going to go to the house.
Kwa mwenele achi kabisa, inu ichonga chonga, bunga mbao bugu ichonga kabisa. Awa, mimi ide indida, sinatulwa. Kwa mkata wa, mbao nomu, mulu wa shefu, na? Nechito vibyo uni ulio manda au no ulio manda mboyo mwea ayino vibyo momona. Subscribe to our channel Manga MLTV. Wow, yatula kabisa ani achama pili vivi langisha awa awa swanji kungwa mambao. Sawa, ni mambo ya leo mwe hai. Ano vino, suwe ya kingi mba ya wikulu na mba ya mabase. Isha anga ya mba njanja wikulu ba kwa kumbeosi. Yesu Kristo imane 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 baba pile byangine byangine
makole wito mona atiki ya kwa viva sawa sawa mona ono umbo ya ono oporo ono ma umanda ono mwishu ono mwishu ikipile aite suimi wa niva kule pamoja na ile ngi yawa oyo ombele wa shefu gideze ashi ishiri ya deze ashi ula kamwishu mubi ino ya keke la shiri ndesi ashiketu imi wa enose waka ingi ubeti ila vila vya ya ulo wa vila vya mweto wa kubumba chibili chibili vivi sawa sawa ino imbo ya ono umwe ya ole ma mune no e veranda kabisa veranda icho icho vivyo icho vivyo veranda ni ata veranda ya tu la vena ya sisikipi ama piedro ainos mwona wina achi manga manga veranda icho. Don't forget to subscribe to our channel, Manga MLTV. Wow.
Sawa sawa. No. Ele é acho que ela ia ele lá, eu não mamo na mona levite, ah. Ah, uma cor é manga, uma cor é manga. E não tô lá. Olha o muicho cabeça. Sabe, sabe. Tombo lá na sacuna, mo. Don't forget to subscribe to our channel, Manga MLTV. Wow! Irindia no poro ya ikozi ta ina tula ino veranda ya ina tula Ye ye ye, dora ni se rondo,
Zoom de Fizi. Wow! Don't forget to subscribe to our channel, Manga MLTV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Manga MLTV. Turn on notification. Like, share, comment. Manga MLTV. Wow.